sana. Tulikuwa tunaendea mali, tunapata hakuna. Sasa vibanda zilikuwa almost free zote. Juu serikali ilifunga mtumba hakuna. Sasa wakati huo tulikuwa na ugumu sana. Lakini nashukuru juu sasa naona inaanza kurudi kidogo kidogo. Mtu anapata hiyo. Sasa zile challenges zingine zile unapata kwenye shule yako, sema kama mimi nitaanza kwanza na vile corona ime affect familia sana sana sisi wamama. Mimi kama mwathirika, corona imefanya mtoto wangu hiyo nafasi, mtoto msichana 16 years of age who is very young, mwenye bado anahitaji wazazi. Hiyo nafasi wametoka shule, wamekuwa idle. Paka imefanya mtoto ametoroka kwa nyumba. Nahuzunika sana juu hata wakati shule zinatangazwa kurudi, sina mtoto wangu form 2 na sijui hapo serikali itatusaidia aje. Si mimi peke yangu, wamama wanalia sana, watoto wametoweka, watoto wasichana. Wakati shule zinatangazwa kurudia, watoto tutatoa wapi wa kurudisha shule? Hapo ndio nataka serikali iangalie kabisa, juu hao watoto bado ni wetu na wangali wachanga, na tutakubali watoto waumie huko nje na wazazi bado tunang'ang'ana watoto waende shule. Unapata mtoto wa toka saa hii naongea mimi, mtoto wangu it's only is almost a month sina mtoto wangu, hajaonekana bali nasikia kuna kijana amemfungia mtoto. Kufungiwa kwa nyumba 1 month, hiyo ni nini? Kamera inyasaba serikali report, unaenda kwa kesi iko kwa polisi. Sasa wanafaa kushika huyo kijana, na kijana mwenyewe aonekane ni ule aeleweke. Na ninasikia tu amemfungia. Sasa sikuli hapo, tutasaidiana kwa sasa. Tumekuwa tukitembea mtaani tukiangalia kazi vile inaendelea. Tumefika hapa tumemkuta mama Rachel, ako na kilio ya mtoto wake, alitoweka mtoto 16 years. Anaomba serikali umsaidie kutafuta mtoto wake. Yeye yuko anang'ang'ana na maisha kutafutia watoto, lakini mtoto alikuwa rudi shule hayupo. So serikali saidia, sikia kilio ya wamama wakiwa hapa mahali inaitwa Kuumba, wanafanyia biashara zao.